Atatweke mfano. Donald Trump says he's safe and well after reports of gunshots described to have been fired in his vicinity. Hiki ni Kiingereza, si ndio? Yeah, hiki ni Kiingereza hiki. Mimi naona change staki. Hata tukiingeza kwenye Kifaransa, mimi ni Burundi. Burundi hatuzungumzi Kiingereza. Hata tuipeleke kwenye Kifaransa, sio kesi. Donald Trump affirme qu'il est sain et sauf après des informations faisant état de coups de feu tirés à proximité de lui. Wow. Msikia Kifaransa kimenyoka kabisa eti. Wa Burundi wamekielewa vizuri kabisa. Mwingine pia mimi sio Mfaransa. Sio Mwingereza, sio Mfaransa. Okay, mimi ni Mwarabu. Twende kwa Arabu, twende kwa Arabu, twende. Qala ar-ra'is al-amiriki Donald Trump innahu bi khairin wa aminin ba'da wurud taqarir an itlaq nar. Oh, kumbe Trump ndo alikuwa analamika. Angalia, tume translate movie moja au video moja ndani ya lugha tatu na kwa sauti. Wow. Nikupe kichenge cha mwisho. Hii ni surprise. Huu mtandao una uwezo wa kuchukua sauti yako ukatafsiria. Sikiliza. Donald Trump says he's safe and well after reports of gunshots described. Sauti yangu hii. Ha. Jo, tuangalie somo hili leo. Unafanyaje? Unawezaje kutranslate movies, sijui video yoyote ile kutoa kwenye lugha kuipeleka kwenye lugha nyingine tena kwa sauti? Trend. Huu ni msafara nini? Huu ni msafara wa AI, artificial intelligence. Tuliuliza swali, nini tuongeze, nini tupunguze? Wakatambia bwana, kuna kitu kinaitwa AI, akili bandia. Imekontrol mwengu hivi sasa. Sisi mpaka leo hatujichochote kinachoendelea. Dunia itaisha, sisi tunasoma word. Tumeanza msafara. Somo la leo tunaanza nalo ni namna gani unaweza kutranslate au kubadilisha au kutafsiri au kufasiri movie kuipeleka kwa nini kwenye lugha unayotaka na natafsiri kilufufu. Picha letu linaanza, tutatumia mtandao of course. Huu mtandao unaitwaje? Unaitwa Sony Translate. Naika Sony Translate, sina muda kuchelewa. Sony Translate imekuja hapa, simeona. Bonyeza. Angalia, unaitwa Hugging Face. Hugging Face. Mwambie Sony, bonyeza hii. Sony, achana na hii itakusumbua. Bonyeza hii Hugging, kwa mtandao wenyewe unaitwa Hugging Face. Ukifungua huo mtandao utakuleta hapa. Okay, hapa kuna options zaidi ya moja. Una uwezo wa kuingiza URL, hii sehemu ya mwanzo video ambayo unataka kuitranslate. Una options zaidi ya moja. Una option ya kuupload na una option ya ziada. Unaweza kutumia URL au unaweza kutafuta path ya video sika. Sijaelewa nakusudia nini, lakini unaweza kujaribu mwenyewe huko kutafuta path ya video sika ndo nini. Mimi nitatumia submit ya video ya kawaida kwa sababu kiweka URL kwenye mtandao ambao uruhusi ku download utapata tabu kwa sababu lazima download hiyo video afu ailete aifanye hivi afu baadaye ndo aitoe kwa sababu maana anatengeneza kwa hata process itakuwa nyingi itakuwa ndefu. Usitumie njia hiyo. Mimi nitatumia submit video. Njoo hapa mwambie upload au drop. Mimi niliweka video hapa. Yule bwana anazungumza Kiingereza. Sijui kitu gani. Acha tu play, maki mwingine ataniambia sasa mbona tatu hujaisikiliza kama ni kweli au. Mwambie open. Donald Trump says he's safe and well after. Umemsikia ndio? Mwambie open. Yesubiri. Ukiona kwa kuandikia hapa ukubwa wa video yako inamaanisha video ishafanyaje? Mwingine hata ile ni maana ukubwa wa video. Okay. Ukiona kwa kuandikia namba hapa ina rangi ya kijani inamaanisha video ishashuka, iko juu angani. Okay. Njoo hapa andika source language cha kuchagua. Kuna source language maana yake nini? Lugha gani imetumika kwenye video? Iache automatically. Kama unataka unahisi kwa watu ijua au kashindwa kuijua, njoo hapa chagua lugha ambayo imetumika kwenye video. Yaani hiyo video inazungumza lugha gani. Tumaliza kesi hiyo, kwa hapa nitaambia automatic detection. Okay, tendo kan translate. Unataka hii video ipelekwe kwenye lugha gani? Ipo kwenye Kiingereza, kwa maana kiwezi ukaipeleka kwenye Kiingereza. Nataka nipeleke kwenye nini? Nataka kuifasiri iwe kwenye lugha gani? Nataka niifasiri iwe katika lugha ya lugha yote chague. Labda tuweke Kichina sasa hivi, ndio tumechagua lugha zingine, tuweke Kichina tusikilizeje. Kichina au tuweke Kifaransa shuho usha. Twende kwenye Kijapani hapo. Hapo kwenye Kijapani ile shuho shusha sha. Okay, twende kwenye Japanese. Kijapani. Nimechagua Kijapani. Mwisho utachagua hiyo video yako ina wazungumzaji wangapi kwa sababu yeye ana tafsiri. Kwa unaweza kusema na mimi na wazungumzaji 800. Mwisho 12 of course. Kwa maana yake atakuwekea wazungumzaji wangapi? 12 kwenye video yako. Maana yake yeye mwenyewe atajua huyu mzungumzaji wa kwanza, huyu wa pili. Kwa kila mzungumzaji anapokuja anaweka sauti nyingine. Okay, rudisha. Mimi hapa nina mmoja tu katika video hii. Kama una zaidi ya mmoja utaweka zaidi ya mmoja. Unapochagua wazungumzaji utakuta hapa inarudi. Subiria imalize mpaka ikae sawa. Imekaa sawa. Okay. Imemaliza. Unataka sauti ambayo ina tafsiri iwe kwa sauti gani? Yaani ni mwanamke mfasiri, mhusika mfasiri, awe ni mwanamke au ni mwanamume. Njoo hapa chagua. Ukisikia female maana yake nani huyo? Huyo ni mwanamke.
na ukisikia male mwanamume. Okay. Chagua sauti ambayo unahitaji. Pia unaweza kuchagua kitu kinaitwa auto. Auto maana yake nini? Maana yake wao wenyewe wachague automatically. Upo eh? Okay, mwambie translate. Ushamaliza setup, njoo hapo unyeza mwambie translate. Ushamaliza setting, mwambie translate. Kuna ujumbe unakuja kuja, usikusumbue. Inachukua muda kidogo, isubiri. Angalia Kijapani kilifeli kwa sisi tumeweka Kifaransa. Ukiona imefeli zaidi ya mara moja inamaanisha kuwa lugha uliochagua ina matatizo, yani hawajajipanga nayo. Kwa hiyo chagua lugha nyingine. Mwisho wa siku tumemaliza. Ukisikia sauti hiyo ujue ushamaliza. Okay. Sio lazima usikie. Unatakiwa angalia sehemu hiyo, eh. Ukiona hapo zimekuja hivi vitu inamaanisha ushamaliza. Kafanya nini hapa? Kaweka translate, kuna faili la translation ambapo tafsiri yako kwa hapa. Komenta gani sikize nitadownload hii. Kama unataka na hizi uzidownload uzoe kwenye computer zoe, no problem. Ila mimi nitaka download, mimi nitadownload video yenyewe. Maana yake ukafanya kazi gani? Kafanya kazi ya kutoa sauti na kuingiza sauti na kufunga tena video. Upo eh? Katika masomo yanayokuja tutasoma pia namna gani unafanya, yani katika mtandao nini kimefanyika manual, ufanye wewe mwenyewe. Auto programming, hii kazi iliyofanyika hapa wewe unaweza kuifanya, unajua. Unaweza kutengeneza program inafanya kazi hii. Okay, sio kesi, maana kinaona wengine washaanza kutafutana. Sio kesi, kwa leo tuisamee, baadaye uko utakuja kuonana. Download. Hii ndio video yetu. I play. Tumetranslate kwenye nini Kifaransa. Donald Trump affirme qu'il est sain et sauf après des informations faisant état de coups de feu tirés à proximité de lui. Msikia Kifaransa kimenyoka kabisa eti. Okay. Hili ndio somo la leo. Na huu ni mwanzo wa AI. Tutakuleteni vitu ambavyo vinahusu AI, lakini pia kuna watu walizungumzia simu. Jiandaeni. Kuna coding inaendelea. Tunaikaribia Python hivi sasa. Tumeshakaribia mwisho kwenye C. Kifupi tushamaliza. Tunatupo tu kwenye kuangalia GUI tunaifanyaje. Muda si mrefu tutatoka kwenye GUI tuende kwenye Python, kwa sababu Python ina GUI za hatari. Triki imefanya kazi kwako? Comment uko chini. Wajuzi wenzio. Take care. Kuna bug nyingi. Yaani kuna kipindi kuna errors zinatokea hata mara 3, mara 4, mara 5. Lakini ukiona imetoka zaidi ya mara 3 inamaanisha kuwa lugha ambayo umeichagua bado hawajai control hiyo lugha. Katika masomo yajayo kama tulivyosema tutajifunza manually. Thank you, computer training, be modern, professional.